ni moja, sio? Gen Z wamesoma kama unasoma social media. Ya kwamba, ha? La, mundu ni mundu kumundu, tio? Hebu sema mundu kumundu. Mundu kumundu. Mundu kumundu. Tafadhali tuwasaidia wa vijana wetu, tuwaunge mikono, tusimame na wao, ndiposa Kenya iweze kukombolewa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, nataka nikaribishe mjumbe wa saboti, Mheshimiwa Kale Bamisi, akuje atoe rambirambi zake. Karibu sana mheshimiwa. Aya, Butere oye. Aya, vijana power. Wamama hai. Mimi naleta salamu za Gen Z wa Trans Nzoia, wamesalamia wale Gen Z wa hapa. Inafaa mkutane kwa mkutano siku moja. Asante, I want to start by presenting my condolence to the family of Ambeza on behalf of my family and the behalf of the people of Saboti. Wamesema pole. And pole sana wewe ni rafiki wa Trans Nzoia, wanakutambua. You are always coming to our aid. Wamesema ni wafikisha rambirambi zao. I will only say one thing. Na watu wa Butere munisikize. Mimi nimekuwa, kwanza nianze, mimi ni ule niliongoza kikosi cha no katika bunge. Nataka niwaambie, ile baraza ambayo imetoka, I was one of the members of the committee of appointment. Mimi nimekuwa mmoja wao walipiga msasa ile baraza wa mawaziri litoka. Na tukapeana what we call a minority report, mimi na upio wandai. Na mimi muliona nikiwaonyorosha maswali, hata huyo Mudavadi nilimonyorosha maswali akaanguka. Na tukawaambia hao watu ni ovyo. Hata huyu Linturi alipata 0.1, bado Ruto akampa kazi. Na hiyo 0.1 ni kwa sababu ya kusema tu jina yake vizuri, Linturi. Hiyo tu ndio nikampa 0.1. Mambo ingine alianguka na bado Ruto akampa kazi. Sasa bado I'm in that committee. Mimi kazi yangu ni rahisi. Wakati Ruto anatangaza mawaziri, akimaliza kutangaza, Gen Z watakuwa amenipea ma-CV zao. Hivi tu rahisi. Kazi ni rahisi. Majenzi wataniletea CV, wataangalia corruption, wataangalia kama umefanya makosa kwa ofisi nyingine, wataangalia your capacity to lead. Sisi kazi yetu tutasikiza Genzi. Hiyo kazi imeisha. Sasa Ruto ujitayarishe, watu wako they'll not face the parliament. Your cabinet will face the people of the Republic of Kenya. Maraisi saa hii ni wawili. Raisi wa kwanza ni William Ruto, raisi wa pili ni Gen Z. Upende, usipende. You will have to consult. Saa hii we are in a coalition government. Na mimi nataka mimi, I really pity our baba Raila Odinga. You love the nation and you love your people. It is a very, very bad situation to be as a leader. Muombe uyu baba yetu. Muombe. Musimutishe, musimpe ma ultimatum, he is in a very bad position. Na mimi nataka niambie baba, ukiona wamezidi unga, wale mawaziri wanataka kutoka kwako, wape na we utoroke mbio, ukuje utujoin. Asanteni, Mungu awabariki. Aya, nataka niite mheshimiwa Ladwa kutoka Makadara, Nairobi. Wapi kelele ya mheshimiwa Ladwa, chairman wa ODM Nairobi? Karibu sana mweshi. Asanti sana watu wa Kakamega. Mrembe, mrembe kandi. Yangu itakuwa ni machache. Vile mmesikia naitwa mheshimiwa Ladwa, ikiwa mbunge wa Nairobi, na vile vile mwenyekiti wa chama chetu cha ODM. Na kuna machairman pia wako hapa. Ningependa tu kwa recognize before niongee. Kama wewe chairman wa county, simama tupale huko tu recognize wewe kwa sababu wa deputy party leader. Naona wa Siaya pia Fernandez ni wa Kakamega. Asante. Nikiwa chairman wa machairman wao, nashukuru. Asante. Yangu itakuwa ni machache kwa sababu ya saa. Kwanza nataka kuheshimu Gen Z kwa kazi mliofanya. Sisi tulipigana wakati mwingine mwaka jana, tulifukuzana, mliona.
vile vita ilikuwa baada ya election, hata kidogo baba akiwa Kembakasi kule kupigwa risasi. Sisi tunasema kama wanachama wa ODM, baba mwelekeo yako tutaifuata, mwelekeo yako tutaifuata. Na sisi tunasema bila kuogopa ya kwamba Gen Z wamefanya kazi, wamesukuma gurudumu mali sisi tuliwacha. Na sisi tunasema tunastolea salute. Na tunasema viongozi wote sasa tushikane nyuma ya Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, tumpe hiyo support. Mungu awabariki sana.
Kwanza karibu mheshimiwa Eugene, ndio niendelee. Mheshimiwa Eugene karibu. Good. Mheshimiwa, asante sana kuja kulia na sisi mheshimiwa Raila na wabunge wote. Mzee Henry, sisi wengine wale tunatembelea Paranya tulimjua. Kwa hivyo kwa familia Henry tunasema pole sana. Tunasema pole sana. Mheshimiwa, nataka kuanza kushukuru padri wa siku ya leo. Na padri wa siku ya leo umezungumza vizuri sana. Na kama uko hapo na Biblia, kufanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Sasa baba na kipawa fasili baba kukushukuru kukuelekeza na kwamba kama sisi watengenezaji wa sheria tutumikie wananchi wako na haki na tutunge sheria ambazo hazitahujumu hawa wananchi ambao ni wanyonge. Hivyo ndio Biblia imesema. Na inaendelea inasema wole wao wewe. Wewe naika unasema yes. Na inaendelea. Wewe wangwe unasema yes. Wewe Shinali unasema yes. Siku ile ikifika utakimbilia wapi? Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo sisi baba tuko nyuma yako. Lakini mimi kama mzee hapa Western kwa hii bunge, mimi na Wetangula, mimi nilienda huko nikiwa na miaka 30. Tumengangana, ni kama wazee tumengangana kujenga nyumba. Lakini tumeshindwa kumaliza hiyo nyumba. Umesomesha mtoto amekuja amechukua na kujengea nyumba. Anataka kufanya roofing, unamwambia sasa tena awache kumaliza akufanya roofing. Utakuwa na haki? Na ilikushinda. Sasa tunaambia jensi, tunataka mumalize kazi yenu. Lazima tumalize hii kazi. Tumepambana imetosha. Vile mumekuja kusaidia kama watoto tumezaa, malizeni hii kazi na mumalize paka tufike tumalize kabisa. Asante. Haya. Haya, nataka niite mheshimiwa Mawade, alisahau jambo moja, alafu akimaliza nitaita mama county Elsie Mwanda. Asante. Kuna jambo la muhimu ambalo linatukia kule Kware kwa constituency yangu. Jambo la kuhuzunisha sana. Jana palipatikana gunia 9 ya miili ya watu. Hiyo gunia 9 ilikuwa ni vipande vya miili ya watu. Watu wa 6, mmoja ndiye alikuwa akiwa mzima, wale wengine ni vipande mliviona kwenye runinga. Ni makosa sana. Leo wamepatikana watu wengine 5 wakiwa kwa